William Samoei Ruto ameonywa kwamba hanafaa kumbadilisha waziri wa ICT ama minister wa ICT ambaye anajulikana kama Eliud Owalo. Kama vile unaona hapo kwa screen kulingana na Robert Alai, anasema kwamba Eliud Owalo amekuwa afanyi chochote kwa siku ambayo aliweza kuchaguliwa kama ICT minister. Na ifo Rais William Samoei Ruto anafaa kuweza kumbadilisha na mtu mwingine ambaye ana understand ama anaelewa hiyo kazi ya ICT. Kwa hivyo kulingana na Robert Alai anasema kwamba Eliud Owalo amekuwa tu akisema kwamba anataka kuwa Luo Kingpin, na hiyo ndio kazi ambayo amekuwa akifanya kwa hiyo muda wote. Kwa hivyo afaa kubadilishwa na mtu mwingine kwa sababu atakuja kuangusha serikali ya Kenya Kwanza in terms of ICT. Lakini mtazamaji, ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section. Unadhani kwamba ni ukweli Eliud Owalo angekuwa akifanya kazi njiza ambavyo Rais William Samoei Ruto alikuwa anatarajia, ama unasema namna gani? Unamuunga mkono Robert Alai ama unayapi ya kusema?